wapi Malaba Kampala au Burundi lazima umeze taksi matu Bugalama hiyo katika down Burundi Bugalama kiumeni Zambia unaweza ukenda hata line black una hata na pikipiki ifunge tela uende zako Kongo lakini sio Burundi baba si Kongo keshapija sana Meteremka Burundi Simba mguu mmoja tu abende kwenda Zambia Zambia kwenda Burundi kwenda wanaume ndio ukimwona mtu teremka Burundi baba nimepigwa mimi mitani 105 ndio na teremka Burundi na mlepinda Pinda mugongo leo Volvo. Pinda mugongo leo. Pinda mugongo kuanzia Kobelo, Mwinga, Kitega, Mkota, kona la Mtanzania walikufa wenetu hapo wa Kitanga. Hapo panaitwa Kitega. Ndio. Jaria ndugu inalawama chanka fenalo chuma ilinama hapo.